Kanidropishe mbele naenda kule nimeona unaenda hivi tukalonge wote. Nilikuwa rafiki yangu pale bwana. Ulikuwa huko? Nilikuwa huko. Kwa ile attack? Ile attack. Alafu kugaenda? Alafu mimi nika survive. Rafiki yangu akakufa bwana. Wacha hiyo, wacha hiyo. Kumbuka ile ndege ilianguka ile Ethiopia. Ile Boeing ile. Eh, watu wote wakafa wale wote. Kufa wote, nilikuwa hapo nika survive. Uka survive wewe? Nika survive mimi. Look at you. Continue. Unakumbuka hii ajali ya Sachangwani? Hapo juu majuzi. Hii watu waliungua ile. Nilikuwa pale. Nika survive mimi. Hey! Uka survive? Mimi nakwambia niko na maswara. Mimi era nikubeba saa hizi. Tupande hii gari tuende pale tupate accident. Mimi nita survive. Mwenye nimebeba ndiye atakufa. Jesus is love. Eh? Is that how you work? You are more worried to be alone. Kaka. Hata sikuwa na haraka. Acha tu nikwende. Ya tuende mimi tu. Hapana. Nenda tu pale mbele nishafu. What is wrong with you now?